Hello, karibu katika video yetu ya siku ya leo. Jina langu ni Pius Jesus Mulie. Wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana wanaelewa channel yetu hii inahusu nini. So channel yetu hii inahusu kuwafundisha au kuwaelekeza wajasiriamali jinsi ya kuweza kuanza miradi mbalimbali, hasa tunafundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani, na nimekuwa nikasaidia watu wengi sana wameweza kufanikiwa kupitia channel yetu hii. So kama wewe ni mmoja wapo, umekuwa ukiangalia video katika channel yetu hii na umekuwa ukifuatilia na kuchukua hatua, nikupongeze sana sana, kwa sababu kuna wengine ambao wanaangalia video zetu kila siku lakini hawachukui hatua yoyote na hatimaye wanaishia hewani na wanaendelea kuwa watu wa kawaida wale wale, wanaendelea kulalamika kama walivyokuwa wanalalamika zamani. Kwa hiyo channel yetu hii nilianzisha mahususi kabisa ili kuweza kusaidia wewe mtu ambaye una ajira, wewe mtu ambaye una ajira na unataka kuongeza kipato, basi channel hii ikusaidie wewe kuweza kukupatia wazo la biashara au kuweza kukufundisha kitu fulani ambacho unaweza kukifanya hatimaye ukaweza kuongeza kipato chako. So kwa siku ya leo nimeweza kukuletea zawadi. Zawadi yetu ni hii hapa. Katika video inayofuata nitakuonyesha jinsi gani ambavyo tunafungua hiki kitu, na naamini kabisa utaweza kukiona vizuri kabisa, na baada ya hapo utaweza kufanya maamuzi sasa, kwa sababu ni bidhaa moja nilionayo na atakayewahi basi itakuwa ni afadhali kwake. Kwa hiyo tuna kitu kimoja kabisa ambacho tutakifungua katika video inayofuata, uweze kuona ni nini undani, kwa sababu tumekuwa tukifundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, lakini pia tunawasaidia kupata nyenzo za kufanyia hizo hivyo vitu ambavyo tunakuwa tukifundisha kila siku. Kwa hiyo hii nyenzo moja hapo ambayo utaweza kuiona baadaye tukianza kufungua boxi letu hapa. So asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu hii ya Pius Justus Mulie. Kwa kama huja subscribe kwenye channel hii hapa, please subscribe sasa hivi. Angalia kitufe hapo chini subscribe, pia bonyeza alama ya kengele, hatimaye uweze kuwa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwa tukiupload au tukiweka mara kwa mara. So asante sana, tukutane kwenye video inayofuata ili niweze kukuonyesha jinsi ambavyo tunafungua zawadi hii kwa siku ya leo. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mulie. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Subscribe kama bado, share video hizi, like, comment zako ni muhimu sana, kwa sababu zinatusaidia sisi kuweza kuboresha zaidi vipindi vyetu. So asante sana, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vinavyofuata, na video inayofuata basi utaweza kuona jinsi gani ambavyo tunafungua zawadi yetu hii hapa. So kwa mambo mengine mbalimbali kijasiriamali, please hapa nyuma kuna website yetu piusjustus.com, www.piusjustus.com. Fungua hapo utaweza kusoma makala tofauti tofauti ambazo tunaziandika kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, jinsi ya kutumia mtandao wa internet na mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. So asante sana, tutakutana kwenye video inayofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mulie. Okay, ndugu mtazamaji, so karibu tuweze kufungua sasa. Kama unavyoona box letu ndio hili hapa. Tutaanza kufungua kama ifuatavyo. Kwa tutachukua wembe kama kawaida na tutaweza kufungua zawadi yetu tuweze kuona ndani kuna nini. Taratibu kabisa. Please, kama unaangalia video hii na bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo ili tuweze kwenda pamoja. Channel yetu hii imekuandalia vitu vizuri sana ya wewe mjasiriamali ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. So ndio maana tunahangaika kila siku kuweza kukusaidia jinsi ya kuweza kupata nyenzo mbalimbali za kuweza kufanya. So asante sana. Sasa nitafungua na utaweza kuona ndani kuna nini. Surprise. So tutatoa kama inavyofuatavyo. Okay, ndugu mtazamaji. Sasa kitu chetu hiki hapa. So hii ni mashine ndogo ya kutengeneza chaki. Ni mashine ambayo ni rahisi kabisa, nyenzo rahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya biashara hata kama una mtaji mdogo. So kimashine hiki ni kimashine kidogo lakini kina maana sana. Kina matundu 100 na utaweza kutoa chaki zako kila baada ya dakika 5 utaweza kutoa pisi 100. So nafikiri sasa umeweza kuona, na baada ya hapa basi kwenye video inayofuata nitakuonyesha jinsi gani kuweza kutumia hii mashine. Tutaweza kufanya practical kabisa, tutaweza kuweka uji wetu wa chaki huko ndani na tutaweza kutoa chaki zetu na utaweza kuona jinsi zilivyo, na hatimaye ninaamini kabisa utaweza kujifunza. Na wewe kama unataka kuanzisha mradi huu, basi usishindwe, kwa sababu mashine zinapatikana kwa gharama kubwa
lakini nimeweza kujitahidi sana kuweza kuwasaidia wajasiriamali ambao wanaona ni gharama kubwa kuweza kupata zile mashine kubwa. Sasa utaweza kupata mashine hii ndogo ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo sitaki mtu alalamike, sitaki mtu ahangaike, imeweza kuweza kukusaidia uweze kupata nyenzo kama hizi. Na tunaendelea kufanya utafiti wa nyenzo mbalimbali ambazo zitakuwa za bei rahisi kabisa ambazo mjasiriamali mdogo anaweza akafanya na hatimaye akaweza kuinua maisha yake na tuweze kuifanya Tanzania iwe sehemu nzuri ya kuweza kuishi. So asante sana kwa kuendelea kufuatana na mimi, na mimi kabisa kwenye video inayofuata tutakuwa pamoja. Subscribe ili utakapoona tu notification ujue kuna video imefuata ambayo itakuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza chaki kwa kutumia kimashine hiki kidogo. So asante sana, tukutane kwenye video inayofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Jesus Simulie. Usisahau ku comment hapo chini kwa sababu comment zako zinasaidia sana sana. So nikutakie utazamaji wa video yote inayofuata. Lakini nataka nikuasi kitu kimoja ndugu mtazamaji. Wakati unaangalia video hizi, usiangalie tu video hizi na kuondoka. Angalia video hizi na uchukue hatua. Ninaamini kabisa utaweza kufikia mafanikio yako. So asante sana ndugu mtazamaji. Ninaamini kabisa huko uliko kama una ndoto ya kufanya biashara namna hii, ninaamini kabisa utaweza kufanikiwa. So nikutakie utazamaji vipindi vyetu vinavyofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Jesus Simulie, na hii ni nyenzo moja hapo, na tunaendelea kutafuta nyenzo tofauti ambazo zinaweza kusaidia wewe mjasiriamali mdogo kwa kuweza kuondokana na dimbwi la umaskini. So nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Jesus Simulie, nikutakie siku njema. Asante, tuko pamoja.